تو اللي بندوبا واكو كمار سابتي so UDA ilikuwa hata wakati ya Ruto alikuja nilisimama na Wilbaro mpaka dakika mwisho mpaka wa leo bado niko kufuatilia hivyo leo tumetatisha kidogo bado sijajali na sijakosa hope bado tena ndio nimebaki kwa kwanja bado sababu nilisikia ni asla kweli mimi mwenyewe ni asla nikasema tu acha nichukue Wilbaro nikapiga rangi kajitayarisha nikasholashola hizi nguo yote alafu nikajitokezea siku hiyo jitokezea nikabaki na Wilbaro kasimama naye the all day hata kwa hiyo videos ya siku hiyo inaonekana ndani hata mimi ndo nilikuwa nasimama na Wilbaro kazi yangu mimi sina kazi ya maana hapo vile mimi ni kulima choo wala kumusha ng'ombe makanika kazi kama hiyo tu kidogo kidogo hiyo kibaro na bado ninafanya tu Megharimu kama shilingi 3000 bila kununua Wilbaro. Wilbaro plus Wilbaro ni kama shilingi 8000 hivi. Ombi langu kwa rais nataka ifanyie veva kwa sababu nimejitolea kwa hamu na gamu mpaka dakika ya mwisho nitakuwa na yeye. Mungu akinijalia. Kila kitu ni jalia lake Mola. Mimi hata kazi yote akinipatia lakini bado sijasoma. Sijasoma. Sijasoma ni hata akinipatia kazi ya maana hata kama kwa hiyo geti kisimama naomba Mwenyezi Mungu bado hata tangu siku hiyo hata sijapiga hii Wilbaro rangi mpaka wa leo ndio inakaa hivyo ndio inakaa hivyo tangu tulikuwa tumeendelea na hii kazi baada ya kura iliisha mimi hata sijatambulia na mtu yote mpaka wa leo hii Wilbaro naye tangu siku hiyo sijapiga rangi bado nikachukua nikakuja naye hadi wa leo pia kwa sababu hakuna kazi sina kazi kukosa pesa siwezi jua kwa sababu hakuna mtu ananiweza nitambua juu sina kazi naona pengine kuna wengine special kushindwa mimi lakini mimi sijui lakini sina hope ya kwenda naye huko pengine ningependa kumuona rais ya kwamba nimemsimamia sababu yake nimepigwa nimefanywa nini na sina kazi so napenda sana kumuona Mwenyezi Mungu akinisaidia nikimuona ningekuwa ni sawa afadhali paka dakika ya mwisho paka dakika ya mwisho siwezi bado niko na hope siwezi kosa hope sababu Allah iko one day one time uga mpingi yale ni raso lele gimi khura hanarga dele isalen takwalingere ganno kudani shane khami ni kura gubait kana kura ki somalai ani ni 2022 02 kura dawans kutoka 202 mpaka ra kura dawujir so e gisun takana mi tok khayo kham bada mu chakan iro biskilum nyanyo le milande mu jirbado khayo kham namna respecto fajir khagari fa yaw nam dalatu marsa bezit ngartayo so ujili bin kab anu jina kab kibaru markiyat buya bengine kasho waifa faya la beti is basaka so mushara dibi ta jiya te ga dibi hinjur yo uji long ka zani to kfan jira te sunu fa khaye ke boroje ga angola inta gubata ay yo khasi bengine o mak cho ko tani to kfa cho tan ko ngar ta ganni ke yalle ngar lu ga demu jir kan ammo inni le tak isalle tak ilita ke uga da sa is dure je ta ko angal je isa yu ngarre ngarre lalle tak ngarre ngar ta mai nan nafasi angar gu yum kabu saw ma nan naminu mingi so akalla le nan wa kuma jere da abdi kutanne mpaka wale lo ralle yoni du sulla wul baro kana kalum ka bade ga dindu kana kasul le nwala le amma ba do bin dab so manje na warab na makor na min dab sulaf tu yo to koran te hejra kana war akasi fakati amma manje nan na mi oja man ti jab do nani wa irti futela so da na fuyu amma ya na kasi e bes yo raso e isaide o kan dana me isaide o kan rabar ga isaide o kan mi dalar ga ilakis so ma jennani e onesu waje kalena hekai ma jennani o badaye gi singarede yo hasi talede tin badaye ga inna kana fa jende inje nan do wannan mota kisa yu lani garo waltu ka tamne yu ninta yo argani dibki yayu ti de fadde ingarta anil makap il mati alle il manam gugurdo ta faka secondary le so mujur ingarta takis dure je o gan jolle dan fille na gar kari le injel irumtiya o gan wonita ngartay ammoye sergel gudo muimo pangudo isana sa gabayo
Kira sombong nado we nama tujuh tenjir. Kosabu manja nampi indera oni tujuh tenjir ada dendeta. Achin bau yun dendau. Kosabu nama afuyu. Guyalam deh, magu yasul lele cuta kisinger. Kanu lale head of formatai. Gan lu kuda ni sena raso gu marla mitegal dulu. Taki itu bayar kawan ibki kita ketai tiniman. Kosabu nama afuyu timbau dada. Kosabu nama. Takka. Arraso tak. Quanto che non è arrivato.